Niaje niaje brother. Eh hey, poa sana vipi? Poa sana kabisa. Mimi naitwa Kivaya. Mm-hmm. Na before nikuuliza few question hapa, ningetaka kuuliza kwamba hii video ambayo na record size nitatumia DJ B na nitatumia kwa social platforms zake. Uko sawa na hilo? I'm good man. Ah sawa sawa brother. So so jina lako unaitwa nani? Unafanya sound gani na umetoka mtaa gani? Mimi kwa jina langu naitwa Charles. Mm-hmm. Ama Ode. Jamtaa mimi nakaa mtaa wa Githurai 45 hapo. Mm-hmm. Progressive. Mm-hmm. Progressive corner. Mm-hmm. Mimi mazee asili yangu mimi mazee ni salesman, muuza mm-hmm. product. Actually I'm self employed. Mm-hmm. Miuza mapuru, maperemende hivi, machoklets, mm-hmm. matoys. Mm-hmm. Supply tu kagari kangu mazee. Hey, sawa, sawa. Hey, that's nice, Charles. Mm-hmm. So, Charles, unajua situation ambayo imekuwa saizi ya COVID-19, coronavirus, ambayo imeaffect biashara za wasema youth wengi sana hii Kenya. So, wewe biashara yako imekuwa affected aje? Na for you to be able to kuweza kusurvive, umeweka measures gani uweze kusurvive saizi? Be honest mazee, corona, I'm sure the corona thing ni kitu imeaffect kila mtu. Mm-hmm. Not only business people, mm-hmm. imeaffect sector zote mazee. Mm-hmm. As in, not only in Kenya, mm-hmm. ama Africa peke yake, ni kitu ni janga ambalo limekumba dunia nzima. So ni msiba wetu dunia nzima. Mm-hmm. So, it being that way, mm-hmm. As in, kuna corona imanishi is the end of the world. As in, ni kama life imepause, alafu after corona, ndio tuendelee na life. Mm-hmm. Life goes on. Mm-hmm. We still have to eat. Mm-hmm. There's no way you tell your stomach, iti leo stakula, mm-hmm. juu kuna corona, alweti corona ishe ndo nikule. Mm-hmm. We have things like house rent. Some of us live in rented houses, mm-hmm. houses, I mean. So mm-hmm. we have to pay house rent. Mm-hmm. So we have to improvise and come up with ways za kufanya biashara. Mm-hmm. So unfortunately for me, when the president alitoile ni kwamba, of which was very smart by the way, mm-hmm. we have the spread of COVID-19 thing. Eh? Mm-hmm. So when the president actually directive kwamba wale watu wako Nairobi stock in Nairobi, I was in Nairobi. Mm-hmm. And remember like I told you, me na work outside Nairobi. Mm-hmm. So hiyo kitu ilinishika man. I was in Nairobi, I had already bought my products, mm-hmm. but I couldn't leave Nairobi una get. So I had to improvise and come up with a way of using the products. Mm-hmm. Trust me you man, selling this product up in Nairobi is not easy. It's very hard. Mm-hmm. Unajua? Mm-hmm. So I had to improvise. Mm-hmm. Reason in Nairobi is the product that is hard to sell is because easy products is not in Nairobi. Mm-hmm. So they are really available everywhere. Mm-hmm. So uko inje, mm-hmm. you take advantage of the fact kwamba these guys don't get these products, unajua? Mm-hmm. So business is all about taking advantage as in seeing a need somewhere, then mm-hmm. you come up with a way ya to meet that need. Mm-hmm. So mimi mazee mimi upeleka hizo product huko nje manake these people wanna way kuzipata, mm-hmm. napata ka kitu pia. Una get? Mm-hmm. No, so to improvise, mm-hmm. niuze Nairobi. Mm-hmm. Nairobi is not easy. Mazee mm-hmm. Nairobi ni unapata tu ya food, mm-hmm. na kitu kadogo. As in unajua huko nje you can work as you kuna ka saving mahali. Mm-hmm. Lakini Nairobi man ni ile tu ya dema, mm-hmm. na tu expensive tu bills kidogo hapa na pale. So hiyo sasa ku sell Nairobi ndio imekuwa kama improvisement ambao umefanya ndio uweze kusurvive hii time. Exactly. Manake, you know, by the way, hii mambo ya corona saizi venye kuko, mm-hmm. life still goes on. There's no way nazaka kwa nyumba niseme santa ngoje hii, the president alift hii ni alieka, mm-hmm. diyo sasa eti nilena biashara. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. So I have to find a way, I have to improvise. Mm-hmm. So kuimprovise ndo na waki Nairobi. Those are the sales ziko chini, I'm not getting what I used to get, but at least, mm-hmm. man, we are surviving. Chuko kwa hile inetoka survival mode, maze. Eh, shukran sana Charles. Those are very powerful words and are powerful. I hope my hustlers hapo inje wataweza kuona pia. Jinsi wao wameweza kuimprovise. So I wish you all the best and I hope hii kitu itaisha very soon. Mm-hmm. Tuweze kugo back to normal. Thanks man.